Banangu, mimi nawapenda sana. Kesho mimi na mama yenu tutatoka hapa. Tutasafiri. Na kuomba uwe makini. Na Mila asiwe anatoka toka uani bila kujulisha. Sawa. Mama, unasikia? Hiyo ni kweli. Mila, unapasha jichunga kwa sababu ukienda vibaya unaweza ukapata matatizo. Kwa sababu dunia ya leo ni mbovu. Na kakako akuchungi vema. Ndiyo mama, nimekuelewa. Namani nimekuelewa sana baba yangu. Na mama, nachoahidi ya kwamba kile mlichoniagiza chote takifuata kama jinsi mlivyokiacha, na imani tatenda vizuri kwa kweli. Na dada yangu pia mimi naye tuko sawa, na anajua kama nampenda. Tajitahidi la. Na usidukosee mimi na mama yako. Nasi tumependeza hapa. Itabidi tuendelee hivi hivi. Mpendane, mshirikiane kila kitu. Muwe na umoja. Sivyo? Wazeni waliwaachia mali hizi hapa zinawafaa. Tena zinaenea kabisa. Mzitunze. Sio njoo mwanze kusumbua au tugawe, tuuzishe, tufanye nini? Mtaharibu kila kitu. Yaani hizi mali zitayonga mko mnaona hivi hivi. Sijui kama mnanielewa. Itabidi umpende dada yako hapa. Mwenzako amezoea kudeka, wazazi wake wanampenda nini? Uendelee kumuonesha mapenzi hivi. Nawe Mira, itabidi umheshimu kaka yako. Kila kitu ambacho anakuambia umsikilize, umuelewe, umheshimu, ndio kikubwa. Sijui kama mnanielewa. Mama mdogo, asante kwa ushauri wako na tutafanyia kazi, wala usijali kwa hilo. Yeah. Si ndio kaka? Ndiyo dada yangu. Unachokisema ni kweli. Mama, wewe ni mama yetu ambaye tuko naye kwa sasa. Wewe ndio mshauri wetu ambaye tuko naye kwa sasa. Wewe ndiye rafiki yetu wa kweli ambaye tuko naye kwa sasa. Kweli sisi tayari ndo tumeshampoteza mama yetu. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa kuona hakututupilia, akatupa mama yetu pia mdogo. Mama, tunachokuomba ni kitu kimoja. Mkono mmoja hauvunji chawa. Tunafurahia sana uwepo wako kwako hapa. Tunafurahia sana kuwa pamoja nawe. Na tunafurahia sana kujumuika hata katika kula hivi, tuko pamoja na mama yetu mdogo. Kiukweli tukikuona ni kana kwamba tunaivuta picha mama yetu. Tunasikia tunajiona fahari sana kwa kuona tuko pamoja na wewe. Nachoweza tu kusema mama yetu, tunakuomba sana usitutupilie katika jambo lolote. Tunakuomba sana endelea kuwa pamoja nasi katika maisha yetu. Tutafurahi sana mama yetu.
usia baba yenu aliwaachia. Ni maneno gani hiyo ya ajabu unayotusomea? Lakini hivi Mira, hapo kuna maneno gani ya ajabu ambayo yako hapo? Alafu mbona baba kaacha usia mzuri tu, na baba kafuatisha sheria ya dini na kazungumza maneno yake Allah tabaraka wa taala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Balala, unamwaga dada yako? Mama mdogo, mimi na imani nitazungumza naye na haya yote tutaweka sawa inshallah. Kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Sasa bibi, mbona leo unasema vile uko bibi? Yaani baby, wewe acha tu. Hauwezi ukaamini. Kwenye urithi wa baba wanataka kumpatia kaka Balala 70%, mimi wananipatia 30%. Kweli? Yaani siwezi nikaamini. Nikwambie, unajua serikali ya Burundi kwa sasa inakwenda kuingia kila mtu haki yake. Unaweza kaenda kule, maana kama ni mali ya familia hiyo, kila mtu upasha mpatia 50%. Hiyo ya kuoneana vikwake tena. Sijui mwe ave 70%, 30%, bado pata kila mtu 50%. Yaani siwaelewi kwa kweli, siwaelewi. Nakosa nifanye kitu gani ili tufanye tuwe sawa sawa na kakaangu kwa kweli. Wananionea. Mimi nadhani unipatie kwanza muda. Mie nijifikirie. Kisha nitakwambia cha kufanya. Kweli baby? Yeah. Tunaona hivi vitu vinaomba kufikiria, sio kukurupuka unakia fanya vitu wenyewe basi vitakuletea matatizo huko mbele. Unaona? Yeah, nipatie muda mimi nifikirie afu nitakwambia kisha kufanya. Nitakusaidia. Napenda baby. Napenda sana mama. Kololopeni. Lakini hivi vitu ngo 70% wapi tena? Vishakaisha. 50. Wewe na kakako 50. Haiwezi kukuonea ngo si wewe uko mwanamke yeye ni mwanaume. Hapana, haiwezekani. Mbona umekaa peke yako kinyonge, hali ya kuwa mida ya chakula imekaribia? Nafiki mkubwa wewe. Hivi wewe ni wa kunifanyia mimi hivi kweli? Eti dada. Hivi kweli mama alituzaa mimi na watu pamoja kweli? Ama kweli kumbe ni jalala. Wewe ni wa kunitika mimi dadako nikazalilika kweli? Kweli? Yaani hata sijaamini kabisa, sijaamini. Eti wewe ni kaka yangu. Alafu jitizame. Maana kwa tuko tunaenda sofa nzuri. Mbona dada yao anabadilika sana? Hivi mamdogo, unaona hicho ambacho baba na mama walifanya ni sahihi kweli? Kumpatia kaka Balala mali zote ndio ashimamie. Kweli?
Unaona sawa kweli mama mdogo? Hiyo ni kawaida. Lakini kinachonishangaza mimi ni huyu kaka yako. Mbona kama vile anataka kujifanya sasa hizi mali zimekoza kwake? Angekuwa ni muungwana, angefanya kila kitu mkawa sawa sawa. Tazama kule dukani. Ashataka kukutoa abaki yeye mwenyewe. Ashaanza kujenga kule yeye mwenyewe akwambie. Mimi simueleni wa yake. Uwe makini, asiotaka kudhulumu hizo mali zote. Oho. Mama mdogo, haya yote mimi nayaona. Kaka yangu ameshaanza kuingia na tamaa. Ila sintokubali. Sasa unaenda wapi? Kijana, umeferi wapi mpaka sasa? Mganga, hakuna venye siyafanya juu ya kumshawishi yule mwanamke, lakini nashindikana. Inaonekana kama yule mwanamke anampenda sana kakake. Kwa nini usitumie mapenzi yanayokupenda ili mlete hapa? Sikiliza nikwambie, na kuagiza mara ya mwisho, utakaporudi hapa hakikisha unarudi na wewe mwanamke. Hizi siku mbona kama simuelewi dada yangu Mira? Kuna nini? Haumuelewi kivipi? Yaani amenibadilikia sana, kila ninapotaka kuongea naye hataki tuongee, kila ninapomsogelea ananikimbia. Sijui kama ananiona kama shetani vile. Na mimi nimeshaona hilo. Yaani sika amekubadilikia kabisa, hakupendi, hataki kuongea na wewe. Sijui kama anajifunza kukusudia. Hii hali inaniuma sana. Kwa sababu dada yangu alikuwa ni mtu wangu wa karibu, rafiki yangu, tulikuwa tunatania, lakini mbona kama sielewi. Basi wewe acha mimi nitaongea naye. Kweli? Ndio. Asante kwa hilo. Tafurahi sana. Sawa basi acha mimi nielekee kwenye nyingine majukumu. Haya. Fikra yako sio mbaya, ila naokopa sababu sijawahi fanya kitu kama hicho. Ni lazima uogope, lakini ndio njia sahihi ya kusaidia. Una uhakika sintozurika kweli? Ndio, nina uhakika utozurika. Kikubwa tu ni kufuata masharti ambayo mganga atatupatia, kwa sababu yule mganga shanisaidia mambo mengi sana, na nina imani atakusaidia na wewe. Nakuamini be, na na imani utaniangusha. Usijali kuhusu hilo, kila kitu kitakuwa sawa. Kaka nisiseme ukweli. Uko na wewe niheshimie, tuheshimiane. Kaka na wewe tangulikania hapo. Vipi sitoke kwanza kwenye mguu ya mama. Mtoto wako mama ananiaga uivu. Hamna tu nitakuta chochote kwa nje bana. Ndio mtoto wangu. Hapana kwa mama. Mwasikina tena. Hapana,
Babe, mimi naogopa. Tutavuna madhara kweli. Kaka yako ana mpango mkubwa wa kuhuzurumu mali. Kijana, hongera sana. Binti, shika dawa. Zingatia mkono wangu. Sawa mganga. Naam. Napima mapigo yake ya moyo yanaenda sawa, lakini itakubidi unifuate ofisini tuweze kuongea vizuri. Sawa sawa. Sawa. Hamna shida. Haya. Naweza tuona. Odi. Karibu. Lakini mganga, mbona tuliopanga sio ndio uliyofanya? Si tumepanga umue balala, lakini mbona amezurika na dada yake? Kwanza usifanye vitu vya hapana, acha huyu tumwambie ukweli. Acha huyu tumwambie ukweli. Maana anatuharibia mipango yetu.
Hivi unajua hapa tuko wapi kuna tafila hivi? Ina maana tufo tunamwokopa, yani atatuharibia mipango yetu tumwokope. Sisi tunamwambia muue badala kwa nini anaenda kumua yule mwanamke? Basi. Hakuna kilichoharibika. Kama tumeanza na ule binti, tutamaliza na ule kaka. Mnanielewa? Ndio. Sawa. Karibu keti. Vipi, mbona nimeita wawili unakuja mmoja? Nimeona bali kidogo na sababu kuna mahitaji ambayo yule yuko anafutimiza. Haina noma. Kisha tumeweza kumpima mgonjwa wenu. Tunaona hali yake inaendelea sawa kidogo. Lakini kutokeana na jinsi siku zinakuwa nyingi tofauti na gharama inakuwa nyingi, nimeona niweze kuandikia ili muweze kuondoka nyumbani. Mnamfuatilia matibabu muda kwa muda. Lakini dokta, mimi nitamsaidiaje nyumbani hali ya kuwa hamtapata maradhi yake? Usiofu. Kuna vidonge nimeweza kuandalia hapa vitaweza kumsaidia. Hii hapa atatumia mara 2 kwa siku, kidonge kimoja kimoja. Hii hapa atatumia mara 3 kwa siku, kidonge kimoja kimoja. Unaweza kunielewa? Ndio. Karatasi ya kuweza kuwaruhusu muondoke. Kwanza niseme asante sana. Hata kama imetokea, lakini mimi naamini tushukuru tu kwa huduma zenu na tunafurahi sana. Asante sana. Pole. Hivi Balala, hospitalini wamemwambia nini? Hospitali kwa kweli tulikwenda, lakini walimpima kukosa ugonjwa hata moja. Yaani wanamtizama, wamemfanya kila exam yote, lakini ilionekana kama ana hata maradhi hata moja. Hapa hata sasa tujue anachoumwa kwa kweli. Hivi kweli mmeshamtafuta shehe ili mradi amsomee dua? Hapo kwa shehe bado. Kwa kweli bado. Maana barabara ya 3 kuna shehe ambaye anaitwa Shatri. Maana anajua kusoma dua na ni mtaalamu mzuri sana kwa kutibu magonjwa kama haya. Shatri. Vipi tunaweza tukampataje? Unaweza kumta kwa simu na akakuja. Sawa vizuri. Sasa basi tunakuomba tusaidie kwa kweli. Hii hali haitatoa yenye pesi. Tusaidie mtuitie, itakuwa bora zaidi kwa kweli. Hii hapa. Sawa. Asante. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملائكة ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا خلاقا ولبئس ما شروا أنفسهم لو كانوا يعلمون. Mira, kwa sasa unajisikiaje? Afadhali kidogo mdogo. Sasa Shatri, ni nini iko kinamsibu? Kinachomsibu dada yetu hapa ni uchawi. Na huu uchawi umesababishwa na mtu ambaye ni wa karibu yake mno. Kitu ninachotakiwa kuzingatia ni kwamba hili jambo lisipobainika waziwazi,
ni lazima litawasibu kila mmoja ndani ya hii nyumba. Tatuathiri? Ndio. Lakini shehe, mimi ndio chanzo cha haya yote. Na sababu ya kufanya haya ni kulipiza kisasi. Kisasi gani? Mkao gani wewe? Mbona sielewi? Hauelewi kivipi? Kinachokushangaza ni kipi? Maana sikuelewi. Huyu ni shemeji yako lakini mnakaa kama wapenzi. Hata nikwambie taarifa. Kwani wewe ndio unaweza kauliwa mbele yangu ama mimi ndio naweza nikauliwa mbele yako? Si ni mwanaume wangu hao? Kwani wewe haujitambui? Cha kwanza wewe ni mdogo kwangu na tena wewe ni mwathirika. Kivipi unaweza kauliwa na mtu kama huyu? Anapasha olewa na mimi. Huyu mzee wa watu unataka kumuulia nini? Isitoshe huyu ni mtu mzima kwako. Upo. Ananipendezesha mimi. Dada, nimekuamini na maana wewe ndio msaliti wangu. Sawa. Hii haiishi hapa. Nitalipiza kisasi. Ndio chanzo cha yote. Mamdogo, kumbe siku zote tunazoishi pamoja hapa katika hii nyumba, wewe ndio adui mkubwa wa familia. Alafu mamdogo, mbona kama nilikuwa sitegemei mambo kama haya kwako? Ama kweli huenda Allah alitaka kutubainishia jambo. Alafu kaka, kuna kitu mimi kimenishangaza. Kitu gani? Huwezi kuamini, kwenye kile kinywaji ambacho nilikutilia, mimi nimehakikisha sumu naiweka. Alafu dada, ile juice uliokuwa umeandaa kuinywa wewe ndio ambayo juice mimi niliyokunywa baada ya kuona mamdogo ameniachia. Alafu ile yangu ndio nikachukua nikakuwekea nafasi yako, na wewe umekunywa juice ambayo mimi ndio ningekunywa. Ila mimi nilikuwa sielewi, sijui kwamba pamoja ni sumu. Nisamehe kaka yangu. Nitamani na wivu ndivyo vilivyoniponza. Alafu Mira mwanangu, na ule mwanaume ambaye ulikuwa naye kwenye uhusiano hana mapenzi na wewe. Maana nimekuwa naye kwenye njama. Na ndio maana alikuwa nakulazimisha uende kwa mganga. Nisamehe wanangu. Mimi nizani kwamba yote haya yaliyotokea ilikuwa ni kuweza kuthibitisha maandiko yaliyoandikwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kila linalotokea tayari Mwenyezi Mungu kashaliandaa kabla ya kuumba mbingu na ardhi. Lakini kikubwa ni kuweza kusameheana na kuweza kufunga kurasa ya makosa tuliyokoseana na kusameheana. Hili pia litakuwa ni kuleta baraka katika maisha yetu. Tusisahau kuwa baada ya tukio maisha yanaendelea kwa kumfunza mtu mengi ambayo alikuwa hayajui. Hata mimi nikuombeni ruhusa. Mengine mtakaa kama wanafamilia, mtaweza kusuluhisha. Hasa wewe ni mwanaume. Kumbuka Mwenyezi Mungu anasema ar-rijali qawwamuna 'ala an-nisaa. Unatakiwa kuwaendesha hawa maadamu ni mama yako, lakini kumbuka na jinsia ya kike. Mimi ni kuacheni kwa usalama. Mengine tutazidi kujulishana kwenye simu. Asante sana Sheikh kwa yote ambayo uliyotufanyia. Allah pekee yake ndiye atakayekulipa. Karibu tena Sheikh wetu. Asante. Jazakumullahu khairan.